nafikiri hii hii tabia yake ya kuwa anataka kujaribu kila sehemu anapo. Hivi Harmonize atamweza kweli Mwakinyo? Mimi hata sijui mwenzangu. Hebu tuendelee kuangalia. Kila Harmonize ana utani. Nawishi awe mfano kwa watu wengine. Sasa ndugu yangu, kwa maneno haya Mwakinyo anayosema, Harmonize kweli amevuta nini? Sijui sasa. Watu msikize mara ya mwisho. Upande wetu sisi hatuhitaji elimu, hatuhitaji. Sasa wewe Harmonize unacheka nini? Wewe unadhani hapa sisi tunamwangalia nani? Mwakinyo ama Kiduku? Sio Mwakinyo ama Kiduku, sisi hapa tunamwangalia Mwakinyo. Hivi hawa mabondia wewe unawachukuliaje? Hawaniwezi. Kwa hiyo kama hawakuwezi, issue ya wewe kupigana na Mwakinyo, wewe unaichukuliaje? Kawaida, naona balida. Eti unaona balida? Kwa hiyo ngoja kwanza. Sasa ikitokea akakupiga, akakuaibisha, itakuwaje kwa mashabiki zako? Sipati jibu. Nawaza mpaka na data. Na lazima udate, na kabisa unajua kila bondia aliyekutana naye kapigika. Kwa hiyo wewe kabla hujakutana naye, una neno lolote la kusema? Hata jambazi suguri na pigaga saluti. Sio jambazi tu. Hata watu ambao ngoja kwanza. Harmonize, ukiachana na boxing, ndoto yako kubwa ilikuwa ni nini? Ndoto zilikuwa kucheza boli. Mara ghafla kwa muziki zikahamia. Ah, kumbe. Oh, huyu kama kwa muziki zikaingia, basi inamaanisha hata kwenye boxing zimeingia. Kwa hiyo Harmonize hapo alipo itakuwa ameshajifunza sheria zote za boxing. Sasa ngoja kwanza tumuulize kama anazijua hizo sheria. Harmonize, ukiona kama mpinzani wako amekuzidi na upo karibu naye, unatakiwa ufanye nini? Akiwa karibu unakumbatia. Ah, kumbe. Kweli katika boxing mtu akiwa karibu yako kuna kakuzidia, unatakiwa umshike hivi. Na ukishamshika hivi refa ana nini? Anaambia bwana acheni kupigana bwana. Ah, kwao haitakiwi mshikane kumbe. Sasa Harmonize, wewe ni nani alikushawishi mpaka ujihusishe na boxing? Mondi wa Tandale. He! Toba! Hey, hivi kweli watu wana tabia mbaya. Sasa wewe Harmonize, ni kweli Diamond amekushawishi wewe ukapigane na Mwakinyo? Na mwingine unaweza zani ni utani. Kwa hiyo Harmonize kweli upo serious unataka kukapigana na Mwakinyo? Na unanikera unapotaka kuacha muziki alafu unataka kujihusisha na boxing? Nisamehe kama nakukera. Ndio unakera, lakini cha kukusaidia mimi kabla hujakutana na Mwakinyo, inabidi upigane na mimi, mimi nikiwa kama mwanariadha na mchoma chips vizuri, upigane na mimi ili unapokutana na Mwakinyo uwe umeiva. Sasa kama unaniogopa, siku ya kupigana na Mwakinyo utaweza kweli? Najiona kabisa nitakufuru. Kwa hiyo wewe umejiandaa kupigana na Mwakinyo, akikupiga sasa na uwezi kuvuna usichokipanda. Wewe jidai sana, na Mwakinyo amesema ukimpiga tu, yani ukimpiga tu anaenda kukuloga. Cha ujinga. Toba! Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.